Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Hayawi sasa yamekuwa, wahenga wanasema ya kwamba usiku wa deni au kawi kucha. Ni siku ya leo kwenye mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki kutokea pande zote mbili, mashabiki wa klabu ya Simba lakini pia mashabiki wa klabu ya Yanga. Wote walikuwa wanaisubiria siku ya leo waweze kushuhudia burudani ya hali ya juu kutoka kwenye virabu hivi vikubwa pale Kariakoo, Simba Sports Club pamoja na timu ya Yanga Sports Club. Sasa ikiwa yamesalia masaa tu kuweza kushuhudia game kali ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo huu hapo, tayari hapa nipo na kikosi kwa upande wa timu ya Yanga Sports Club ambacho kitaingia kuweza kupambania alama 3 kwenye mchezo huu wa Kariakoo Derby dhidi ya timu ya watani zao wa jadi Simba Sports Club. Kikosi hiki nitakuja kukusogezea hapa moja kwa moja Top 5 Media ili naye uweze kufahamu ni namna gani ambavyo kocha mkuu wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia bwana Pedro Gonçalves, atakwenda kuanza kwenye mchezo huu wa Kariakoo Derby, ikiwa hii ni derby yake ya kwanza anakutana na timu ya Simba Sports Club tangu awe kocha mkuu wa timu hii ya Yanga Sports Club. Lakini kabla sijakusogezea moja kwa moja kikosi hiki, ili nawe mwanafamilia wangu, mwana michezo wangu, uweze kufahamu ni namna gani na mbinu gani ambazo kocha huyu Pedro atakwenda kutumia kwenye mchezo huu, naomba nikwambie tu jambo moja. Kama wewe ni shabiki wa klabu ya Yanga, hakikisha unakwenda kulike na kushare video yetu hii, bila kusahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umetoa support yako kubwa kutoka hapa kwetu Top 5 Media. Na kama ukishafanya hivyo basi twende kazi tukaangazie kuhusiana na hiki ambacho nimekujuza hapo awali juu ya kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga kutoka chini ya kocha Pedro Gonçalves ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya timu ya Simba Sports Club. Golini tegemea kumuona golikipa Djigui Diarra akisimama kwenye milingoti mitatu ya timu ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa beki nambari 2 Izra Patrick Mwenda tegemea kumuona hapo, huku beki nambari 3 si mwingine bali Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Beki nambari 4 na beki nambari 5 Ibrahim Abdullah Baka akishirikiana vema na mchezani Dickson Jobu. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 6 hapa tegemea kumuona mchezaji Mohamed Damaro. Lakini kwa upande wa winga nambari 7 hapa tegemea kumuona mchezaji Max Nzengeli akianza kwenye kikosi hiki, huku kiungo nambari 8 hapa tegemea kumuona mchezaji Duke Abuya akisimama kwenye eneo la kiungo nambari 8. Kwa upande wa mshambuliaji Ginaa nambari 9 hapa tegemea kumuona mchezaji Aulele Odepu Malia, huku kwa upande wa kiungo mshambuliaji nambari 10 hapa tegemea kumuona mchezaji Arani Okero akienda kuziba vyema kwenye eneo la kiungo nambari 10 kwenye mchezo huu wa Kariakoo Derby. Lakini kwa kumalizia na eneo la mwisho la mchezaji nambari 11 ama winga ya kushoto, hapa tegemea kumuona mchezaji Prince Dube akiingia akitokea pembeni kama winga, ikiwa namba yake asilia ni mshambuliaji. Kwa hiyo hiko ndo kikosi ambacho huenda kocha mkuu wa klabu ya Yanga bwana Pedro atakwenda kuanza nacho kwenye mchezo huu muhimu wa Kariakoo Derby, mchezo wa kutafuta alama 3 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu 2025-2026. Una maoni gani mwana mchezo wangu kuhusiana na hiki? Njoo tuandikie kupitia sehemu hiyo ya comment hapo, bila kusahau kulike, kushare, na jambo la muhimu kuliko yote hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaloandikwa subscribe.